So, Mr. President, ujumbe wote leo ni kama ulikuwa wako. Nimekuambia hivi. Ile chance uko nayo. Nashukuru Mungu. Mimi najua kile nasema, hata wengine wakisema nini. The same way before election, my presentation ni concerning the golden messenger of election. Kenya yote, na mnakumbuka, saa hii vile ma generation said wanachukua bendera za Kenya. Hakuna mtu hii bendera. Ngoja ni waonyeshe. Let me show you. Wacha hata ni enjoy. Hii tu ni tangi ya maji. Ngoja niangalie kama nakumbuka. Sijui. Ngoja niangalie. Nataka ni mjue kwamba mambo haifanyiki tu. My followers, my subscribers. Hii bendera, mke wangu na watoto wangu. Mama alikuwa na msichana wake na msichana mwingine wa dada yangu. Walikuwa wanajifunga hizi bendera hivi. Na mimi nilikuwa na bendera. Ninawekelea hapa. Na ilikuwa na mstari moja. Psalms 46 verse 10. Ni vizuri nisome huo mstari. Psalms chapter 6 verse 10. 46 verse 10. Biblia nasema hivi. Verse 10. Be still and know that I am God. I will be exalted among the heathen. I will be exalted in the earth. Haya maneno, kuna mfalme alikuwa anaitwa Sinisen Karibu. Alikuja, alikuwa wa Syria na akatuma jamaa alikuwa anaitwa nini iko katika Isaiah 37. Leva akakuja wakati wa mfalme Hezekia akamwambia maneno mengi ya kumdharau. Na akaongea mambo mengi. Alipokuwa anaongea, Hezekia akaendelea kumuomba Bwana. Yule mfalme alikuwa anamdharau Mungu mpaka anasema, "Msitumainie maneno ya Hezekia kuambia Bwana atawasaidia." Ni kama vile tusiondoke kwa manda yetu. Kuna wanasiasa na vikundi vyenu na manabii wenu mumekuwa mnatukana from the word go, mnatukana Ruto, mnatukana serikali ya Kenya Kwanza, mlikuwa mnatukana from the word go. Na tunajua mtakii serikali mema, tunajua, na ndio Ruto nilikuambia, no deal you should make with these people, just govern the nation ukijua you are the president of everybody, but ujue si marafiki zako. Na nikarudi hata nikakwambia hii bind ya Raila kuwa the AU chairman si ati unaifanya kutoka kwa moyo. Daktari William Samoei Ruto, serikali ya Kenya Kwanza, amuungi huyu mzee mkono sababu mnataka. Nikawerevu fulani mnatumia mkae kama mnataka kusaidia Mungu asiwasumbue. Hapana, wachaneni na Raila kabisa. Hebu muone vile Mungu, baadhi ya mambo Mungu ameongea na mimi ambayo, hebu come back to your senses na muanalyze mambo vizuri. Kuna ujumbe nilihubiri last year karibu tano hivi, nikasema nilikuwa naombea kabisa kwa moyo wangu Raila na muombea, na Mungu akaniambia njoo nikuonyeshe katika portal ya siasa za Kenya. Na nilipoingia pale na nikaangalia katika hiyo portal, Mungu akaniambia, maana wakati huo ni ule wa Raila alikuwa anasema hii inji itanyamaza, hatawahi kuita wewe Ruto raisi, anasema ataongea na makambuni, aongee na nini, wafanye maandamano kukuve yule atakuwa na vitu kama zile. Watu wake wanasema wanataka damu na nini na nini. Kina Ngaucho unakumbuka hiyo mambo. Wakati alikuwa anaongea hivyo, unajua wakati wanaongea, mimi naingianga pia naongea na dadi. So wakati alikuwa anaongea na Mungu, Mungu aliniambia hivi. Kuanzia leo nimeondoa jina ya Raila katika siasa za Kenya. Ukisema hivyo atarudi. Ili sasa aunge mkono na Gen Z. Let him come back. Na akuje yeye wote. Na ainue nani nani nani. Na wa Kenya. Yule anaweza bishana na Mungu ainuke wote. If you win, we will celebrate you. But take it for free.
Jesus is a man of war. If you read in the book of Daniel chapter 17, 18, the Bible says, there was war, and the saints and the lamb fought, and they took over the kingdom. Kwa hivyo, saa hii ninapoona generation yetu, mnadhamini bendera yetu ya Kenya, mnaibeba. Nilifanya maandamano mbele yenu. Nilitembea in the streets na mke wangu na watoto mbele yenu. Maana hakuna show ilitokea kama hiyo before election. 3 weeks, the most viral video ama presentation Kenya ilikuwa Apostle Nicholas atembea kwa mguu kutoka Makueni na mke na watoto wake kuelekea Nairobi. Kupeleka uchumbe. Na mambo yote niliyosema litimia. Ni kwa nini nilitoka Makueni kwa uchungu mwingi na watoto wangu? Nilikuwa wakati huo niona taifa la Kenya imefunikwa na wingu la giza. Na Mungu akaniambia usipoinuka wakati kama huu, na ufanye maombezi patriotically and prophetically, na useme kile chote nitakwambia. Uchaguzi ambao unakuja Kenya, sauti iliyosikika Rama, Recho akililia watoto wake, itaenda kusikika. Nakumbuka watoto wangu akiongea, hata yule mdogo alikuwa anasema, ukiulizwa ujumbe ulio nao kwa Rais Uhuru Kenyatta ni mgani na wale viongozi wengine, alikuwa anasema my last born anaitwa King Wonderful. Alikuwa anasema rais na viongozi nyote, sisi watoto hatutaki kumbaki mayatima. And on that note, nikukumbushe Mr. President William Ruto, hatutaki kuona damu ikimwagika kiorela orela, vitu ambazo singezuiwa mapema. Imagine, Mungu aliniambia niseme hivi wakati watu wote walikataa kwamba uchaguzi unaokuja 2022 ndio utakuwa wenye amani haijawahi onekana. Ilikuja kutimia, ndio. Sasa ni kwa nini tuwe uchaguzi uliisha, wakajaribu kuinua maandamano, vitu mingi haikuwezekana, ikapolea. Today they call you your excellency, your excellency. Hata wale walikuwa nasema legitimate walifika pale. Umeenda Afrika yote, vile nilikuambia Ruto, not only Africa. If you are to the word of the Lord, not only Kenya, but Africa, during your time, will you start realizing the United States of Africa. Hayo mambo yote imetimia. Shida ni nini? Washauri wanao kusingira. Na pia wewe mwenyewe kama mtu, kuna upendo wa kwanza umeacha. Filo likuwa na kimbi sana na mambo ya Mungu. Hayo sita kuambia saa hii. Iyo ni katikati yangu, sababu ya hekima. You are my brother at the end of the day. Nikiondoka, wale watu mkona of Kenya naweza angamia. Tulifanya maandamano ya kiroho. Na mchua yetu ndiye ilikuwa ya amani. Hakuna lolote lilitendeka. Ilikuwa tu ni kumnatuombea, mnafuatilia tumefika wapi na mambo mengi. God bless you. God do you well. Kwa kila ujumbe kuna kikapu yetu ya kutoa sadaka. Niko na mambo mengi. Vijana wetu tutaongea. From today new operation, Babylon must fall and the perfect will of God will stand in our nation, in our families, in our government, in our economy, everywhere. Wale ambao mnajiunga pamoja nami, namba yangu iko kwa kila ni ujumbe, pigeni simu ili mjue ule mpangilio utakuwa tunaomba na wao. Tunaendelea pia kutoa ili tumalize huu mjengo. Tumemaliza plaster yote nje, wewe onyesha tu kidogo hata huko juu. Tumemaliza plaster huko nje yote kabisa, hiyo ni kiingilio, mavisi imeezekwa. Sasa ni floor inabaki, onyesha tu floor pale kidogo. Floor hapa tu ndio inabaki hapa kanisani. Zuri tuingie muone. Floor hapa tu ndio imebaki. Lakini kule nyuma ukiangalia plaster hata kwa maofisi. Hata kwa maofisi plaster inaisha yote. Tunasema utukufu ni kwa Bwana. Tunataka tu tuweke taushi hapa chini na tuweke vio, maana tunataka kuomba than never before. So God bless you. God do you well. This is Apostle Nicholas Mutungi. I love you, Kenyans. I love you, Mr. President. Come back to your senses. Kuna ujumbe, kuna koti nilipata kwamba arrangement inafanywa. Muharakishe because kuna mambo nataka uspidishe kabisa. Nataka you can mentor, you can amend.
the wrong things zimefanyika. You can make the wrongs right and fulfill what God intended you to fulfill. Failure to which God will still do what he wants to do for this nation, but it will be so disappointing and so bad. Ulipewa nafasi, no misuse your nafasi. Shalom, shalom, and God bless you.